Kwa kweli wanawake makundi yapo, makundi ni maisha ya kawaida kwa binadamu. Wanawake wanapokuwa kwenye jambo fulani, kumaliza vikundi mara moja sio rahisi makundi. Lakini tunajitahidi kwa namna yote inayowezekana. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya kuonyesha ushirikiano na kwa wale niliogombea nao na hao wengine pia, sasa tunashuka kwenye kata kwamba wale sio maadui. Waliokosa kura au walioshindwa kura, sio kwamba wameshindwa, sio kwamba hawana uwezo, sio kwamba sisi tuliochaguliwa ni bora zaidi. Ukitoa elimu hii vizuri, basi akina mama watavunja makundi haraka, kwa hiyo watakuwa hawana nani, hawana shida tena, na naimani makundi yataisha mpaka 2019 tutakuwa tumeyamaliza. Kwa majina naitwa Anastasia Lazaro, ni mwenyekiti wa Deputy wilaya Karatu. Kwa kweli umoja wa kina mama kwa wilaya Karatu ulipochaguliwa tu, nimefurahia sana kwa sababu nimeona ushirikiano mzuri waliojenga kwangu na mimi pia, kwa sababu ninajua wajibu wangu na kazi zangu. Kwa hiyo tunaenda nao vizuri kupitia kamati zetu, na sisi akina mama tunafanya kazi kwa kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi. Kwanza mmoja, nilipochaguliwa tu nilifurahi sana kwa sababu mwenyekiti tunayefanya naye kazi ni mzuri sana, ni mwenyekiti mwelewa anayependa akina mama. Tukitoka mkoani, mwenyekiti wetu Yasmin ni mwenyekiti aliyeonyesha moyo wa kutupenda sana sana sana. Kwa maana hiyo hata sisi wenyeviti wa wilaya tunafanya kazi kifua mbele, kwa sababu tukijua kwamba mbele tuna kiongozi ambaye anayetupenda na anayetuangalia sana na anayesikiliza shida zetu. Kwa kweli Karatu kama Karatu, mimi kama mwenyekiti sasa hivi nafanya kazi kwa amani, maana kina mama ni wazuri, wananipenda na mimi nawapenda sana. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na kwa lengo moja, tukishirikiana na vijana wetu, wazazi na chama yenyewe kama chama. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa umoja wetu. Kwa kweli hiyo jumla nilipoingia hapa hapakuwa na jumuiya kabisa. Lakini sasa hivi kwa muda huu niliokuwa nao tumeshaanza, tumeweza kupata wanachama wasiopungua 1000 ambao wako hai. Kwa sasa hivi tu taarifa niliyotoa ni wanawake 810 na kuna ada nyingine zilizolipwa nyingi, na imani kwamba tuna 100, tuna 1000 na kitu. Mimi kwa jina naitwa Sebastiana Titus Master, ni diwani wa viti maalum wilaya Karatu. Naomba nisemee ujio wa mwenyekiti wa UWT mkoa. Mwenyekiti wa UWT mkoa amekuja akituhamasisha kuhusu swala ujasiriamali, viongozi kujitambua na viongozi kujua majukumu yao. UWT Karatu sasa hivi iko vizuri tokea uchaguzi uliopita. Kwa kweli tuko vizuri, tumejitokeza kwenye uchaguzi wote wa kata ya Bare, tumeshinda tukishirikiana na mwenyekiti wa UWT mkoa bega kwa bega, na pia alikuja kuwashukuru akina mama wa kata ya Barai. Kwa hiyo UWT Karatu tuko vizuri na tunasonga. Kwa kweli Karatu sisi hatuna makundi, sisi ni wamoja. Ndio maana hata wakati wa uchaguzi wa kata ya Barai tulikuwa bega kwa bega wanawake wote, hatukuwa na makundi na hatuna makundi mpaka sasa hivi. Tuko vizuri. Mkoa wa Arusha, Waige, wilaya Karatu. Wilaya Karatu sisi tunapendana, sisi hatuna makundi. Uchaguzi ukikwisha kwetu ndio umeisha, sisi tunafanya kazi tu. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi mpaka uchaguzi ujao. Mimi kwa jina naitwa Rosina Mwoya kutoka kata ya Mangola na ni katibu wa kata ya UWT. Sisi UWT kata ya Mangola tumeshirikiana na viongozi wetu wa UWT, tuko vizuri, na baada ya uchaguzi tumekuwa mamoja ili tuweze tuondoe tofauti kati ya wengine ambao hawakushinda, na tumeshikamana. Sasa hivi tumesonga mbele katika uchaguzi. Sasa hizi vyama vya upinzani vimeanza kuhama na kujiunga na sisi. Kama kata yetu ya Mangola tumeweza kumleta kwenye Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa chama cha upinzani amerudi na tuko vizuri. Sasa hivi tunasonga mbele. Mwenyekiti wetu wa mkoa wa UWT tumempokea vizuri leo, na ametuletea ujasiriamali, uongozi, kujua kila kiongozi aweze kujua sekta yake, katibu, mwenyekiti, na tumefurahia maana hatujui wajibu wetu. Tumeweza kujua kwamba mwenyekiti ana mipaka wapi na katibu ana mipaka wapi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa. Naitwa Samuel Emmanuel, nimetokea kata ya Dar, ni mwenyekiti wa tawi la UDEF.
Unazungumzia ujio wa mwenyekiti wa UWT? Kwanza binafsi ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika eneo hili kuhudhuria kikao cha umoja wa wanawake Tanzania, na nimefurahi sana kumwona na kumjua mwenyekiti wa mkoa wa UWT, na ninashukuru na nimejifunza mambo mengi kupitia semina mbalimbali ambayo imefundishwa na viongozi ambao mmefuatana nao. Mwanzo mlikuwa mnashirikishwa? Pana. Ni mara yangu ya kwanza kupata mafunzo na kushiriki na kwanza kufika kwenye maeneo haya ya uwanja wa sisi. Kuna mshauri nini sasa mwenyekiti wa wanawake mkoa ili kuendelea kutoa fursa kama hizi? Mshauri wangu ni kwamba aweze kutembelea ngazi ya kata hata tawi ikiwezekana, ili tuweze kuwatu wote umoja wa wanawake uweze kupata mafunzo. Ni elimu duni, ni elimu kutokufikia kwa wakati kule kwetu. Mara Patrisi, mheshimiwa diwani viti maalum CCM, umetoka tarafa ya Yasi. Mheshimiwa mwenyekiti kweli ametuwezesha muda mrefu, tulikuwa naye kwenye uchaguzi wetu wa marudio. Ametuhamasisha wanawake wengi na wanawake wamehamasika kuingia CCM na mabadiliko yatakuwepo ndani ya wilaya yetu ya Karatu. Ujio huu umetuwezesha pia kupewa sehemu na viongozi kupata majukumu, kujua majukumu yao. Tumefurahishwa sana na ujio wa mwenyekiti wetu. Ametusaidia sana, hata tulipokuwa kwenye kampeni alikuwepo, amehamasisha wanawake, amewaunganisha wanawake. Kwa mazungumzo ya mwenyekiti leo, mwanamke wa CCM wa wilaya Karatu, ina maana kuwa amejifahamu, na kwa ujio wake itafanya kwamba tutawarudisha wanawake wote. UWT huwe na umoja, UWT ifuate kanuni na taratibu zake, UWT irudi sana chini kwenye matawi kwa mama yule wa chini, ili angalau imlete yule mama ajue CCM na ajue UWT. Mwanzo ushiriki ulikuwa mdogo, viongozi walibaki juu, hawakuwa na uelewa kuja chini, viongozi walibaki mikoani. Sasa hivi kwa mwenyekiti huyu mambo yameanzia chini, na maana kwa anafuata nyayo za Magufuli, mwenyekiti wetu wa chama wa taifa. Jumuiya yetu kwa upande wa mkoa hadi ngazi ya chini, naomba viongozi wote wa ngazi ya juu washuke, waje chini mpaka kwenye matawi, wakutake na mama mali pale walipo. Hii itasababisha kwamba UWT itakuwa imara ndani ya chama chetu, hasa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Tua Rehema Agustino ni mjumbe wa baraza la wilaya, ila namshukuru sana Mungu kwa sasa hivi kutupatia mwenyekiti ambaye hatujategemea mpaka leo ameweza kuitisha kikao kikubwa cha baraza la wilaya. Tangia tumeanza kila muda uliopitaga tujawahi kuona kikao kizuri kama hichi, ila namshukuru sana Mungu kwa kutupatia mwenyekiti hodari ambaye sasa ameshuka hadi ngazi ya chini na ataendelea kushuka hadi ngazi ya kata na kutuendelea kutupa elimu bora ambayo yeye katika moyo wake alivyokuwa amechaguliwa alikuwa na nia nzuri ya kuwasaidia wanawake. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu. Tofauti ni kubwa sana. Tofauti ya mwanzo hata wamama walikuwa wajielewi. Sasa tofauti ya sasa, wamama sasa wameanza kujielewa. Ndio tofauti yetu kubwa ambayo tulio nayo sasa. Sana swala la makundi ilikuwa ni mojawapo sana ya vitu ambavyo tunazovuruga sisi katika wilaya yetu ya Karatu. Lakini mwenyekiti huyu katika makundi ya wanawake amekuja kuondoa sasa. Nadhani makundi sasa hayapo. Kutokana na mwanzo kulikuwa na makundi makubwa mno. Viongozi wakigombea mwingine akianguka anavuruga chama kinaenda kwingine. Lakini sasa hivi makundi yameisha, chama ni kimoja na UWT ni kwa moja.